mtu ya kitu hapo na sio zawadi yake, hiyo ni kama sadaka, umwekee hapo ndani. Ndio wewe ujisikanize. Maana nasema akachukua ng'ombe Elikana na Hana na watu wengine wao, wakaenda katika kweli. Kwa lazima ibada yake na ishikane na ya watu wao. Bwana asibiwe. Kwa hivyo wazazi wao mama wahakisha ndani hiyo chodo wameweka sadaka hapo ndani hiyo chodo ikiletwa hapa. Umepewa chodo dada? Na afajiri sababu utaondoka. Hapo utaondoka na utabarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi elders. Na nataka ije. Na nataka ije. Yeye ni afajiri. Afajiri mimi. Haraka wa nimesema viongozi peke yao, viongozi peke yao. Na watu wa hiyo familia. Viongozi na watu wa hiyo familia. Hiyo ndio hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wapi huyu mwenye wivu? Kuna hiyo ile babu inasema tokoli mana, kuna hiyo fe. Utaweka gani sasa? Yeah. Kuna ya kuweka hii. Haya, wakuja mpaka mahali tawabia wasimame. Walete wamlete tu hiyo mtu wao. Na hiyo liposa mambo yote iwe mazuri.
uhakikishe ndugu yako haiko nje huko viongozi. Hebu huko ndoeni hizi vitu kidogo. Wanyabrokira. Alafu kwa wanyabula. Eh, viongozi wote waje hapa. Sababu wameshafika mahali nataka nilikuwa nataka afike. Wazazi wake wako wapi? Na bwana yake pia awe nyuma yake. Bwana yake hapo wazazi wake wako wapi? Hapo. Bwana Yesu zimiwe. Nimesema utata haendi bali bila kupewa kanisa. Haleluya. Mtoto akikoma, usile ukisema unampenda, unampenda mzuri yako leo na pia na maisha yake, atakuwa utakutaleta shida. Bwana asifiwe. Eh, kwa muda tu ya kwa hapa. Na wema wako utazidi kuonekana. Haleluya. Na nguvu za Mungu zitazidi kuonekana. Ona endera muita muri atongoria, uwo muri ona mugika. Na uwo muri amurehe. Uwo no uwo hinde ya Mungu nginya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uwo dada ningetaka tu ape huyu ulete sadaka, leta hii sadaka. Simama hapo, simama. Okay, nataka ukuja juu, kuja juu. Simama hapo. Nataka tu simame hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikimbie basi simame hapo. Kiposa, ni mtu mzuri wa Mungu na ni mtumishi mzuri. Na lazima afanye kazi ya nani? Ya Jehova bila kuogopa na bila shida. Mimi namwandaa kwa ordination, kazi ambayo pia itakuwa ya nguvu sana na kazi ya kufana zaidi. Bwana asifiwe. Na ndio hizi kuishi kati, ndio waweza kuishi katika hii nyumba na kubarikiwa, sababu kutoka leo dada atabarikiwa. Mimi kama kuna dada, huyu ni mmoja wa wengine ichache ambao wanaweza bariki maisha ya mtu sana. Bwana asifiwe. Na hakuna kitu nimeimwambia afanye akakataa. Na batu hakuna kitu naogeanga anasikia ni kama sio yeye ameambiwa. Anasikiaga ni mimi nimeambiwa hapo. Na nasikia ni vyema mambo zidi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna karatasi iko hapa ambapo mtu usoma hii karatasi amelala nayo. Nilimpa jana kama iko roho sasa. Hii ana uleta sadaka hii. Hii uleta sadaka hii. Bwana Yesu asifiwe. Pia ni makofi mazuri. Na makofi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi sababu huyu walinde naenda kuwa atakuwa naitwa pastor kama wale wengine, but ni appointed pastor. Hii jina litakuja pia kuwekwa nguvu wakati wa ordination yake. Ordination ni ile ibada inayuliagwa ndio mtu kama huyu akubalishwe kuzikananga. Unaelewa? Akubalishwe kubatizananga. Ongoa mama kama amekupa charge Yesu kubalishwe kwenda kwa mto akabatize watu. Anafaa kuita wazee ama kuniingiza usaidizi wa wazee ndio akapatize washirika wake kwa miamba yake. Na pia kudedicate manyumba, kuombea watoto. Kuna mambo mengine nafanyanga na mapasta ambao wamemwagiliwa mafuta. Bwana asifiwe. Hii chaji nimeikuta wachungaji niko nao hapa hawajaodeiniwa. Tukiwa Mazizi mahali kitano mapasta na unaka wakitokea kuchukua mchanga waweze pamoja na mapasta. Mtu huu unaharakisha mambo ambao ufai kuharakisha. Hivi ukiona tukienda Mazizi mahali mpaka tufanye ordination yako. Sababu unaweza aje kuuza mchanga pale, mmoja uitue Mazizi, wewe sio date, ya kama mtu napo kamekuwa na pombe ama nini, wewe ukimbie sababu ya dharaka. Kora kwa sababu niweze kumaliza boma yenu. Wao wachungaji mnaona wakiwa na kora, kuna gharama walienda, kuna mikutano ilitanwa, diposa wakae wenye wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa saba huyu hapa ni servant. Nataka hii maneno nitasoma hapa rudie nyuma yangu. Ndio aanza kutumikia Mungu akiwa bila lingine. Na wa maida ni lako Emi, Mungu anakujua hivi. Elizabeth wa maida kabisa hivi. Hiyo Elizabeth wa hiyo wa maida watu wa hivi. Unajua huyu anaitwa wa maida? Wa maida na kitu kingine itaangalia na mimi nini. Nasema hivi. Ninasema hivi. Ni kiapo. Hiyo kiapo ni vyema kujua ya kwamba ni ya kazi ya Mungu. Hii sio sababu ya Jerome. The manner of the group of the Bible does not belong to Jehovah. It belongs to Jehovah. Na watu hii chaji mbelewe hivyo, hii sio shina yangu mimi. Mimi na hapa kutafugwa jioni, ayurukongo muna ikini. Tutakuja kesho. This house of everything you do here, fanya kama ugonjwa ya Jehovah. Na ukijua pia, umatika hiyo nyumba. Haya, urudia nyuma yangu, dada kafesa, na utabarikiwa. Okay, ni kiapo inasema mimi appointed Pastor Elizabeth wa Maida Kabesa. Mimi appointed Pastor Elizabeth wa Maida Kabesa. Mimi appointed
Pastor Elizabeth wa Maida Kafesa. Mimi appointed Pastor Elizabeth wa Maida Kafesa. ID number? 13. 54. 51. 89. Nitamwesimu mchungaji wangu. Reverend Simon Njoroge Mutugu. Nitarida. Nitainua. Na kushikiria. Kanisa la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Okay, Kanisa la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Kanisa la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Na mwili wangu. Na mwili wangu. Hiyo ni through fasting na kumwendea. Na wokovu. Kwa hivyo wokovu wako lazima uwe mwema kila mahali. Wewe ukiwa appointed pastor, kama kuna mambo watu walikuwa na kushuku ukiwa mshirika wa kawaida. Ukiwa hujawekelewa mikono sawa ni kafesa. Sasa ukifanyika appointed pastor, hata kwa boma yenu sasa, things must change. Wokovu uwe sawa, mwili uwe sawa, funga uwe unafunga wakati ukifika, umwendea Jehova, na wokovu uwe sawa. Mali yangu. Bila ya kushurutishwa. Surutishwa ni kusema mali ya Mungu katika hii shina, uvai kupeana sababu ya kushinda ukiabu kupeana. Unafaa kupeana sababu ya Mungu. Ukianza kusurutishwa, hii mafuta yote itakuta ikisahaulika na sio vizuri. Niko tayari. Kutumwa. Mahali popote. Wakati wowote. Daniel ya Kenya. Rimashakarabaganda. Daniel ya Kenya. Na dunia yote. Mchungaji. Kanisa. Marafiki. Wazazi. Na watu wetu. Muniombe. Mwenyezi Mungu. Unisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kafesa hivyo umesimama hivyo, kuna kitu nitakwambia. Na hapa ushike. Na siku tutakuwa nawe hapa, lakini kuna wakati tutapita, umetumwa kwa na fulani. Sinaona, nataka utazame bwana yako mahali hapo. Bwana yako venye namjua. Paka hapo tumefika. Tulienda na wewe Meru. Nenda na wewe Mutomo. Na bwana yako ni yule mzee anajuaga ya kwamba hakuwagi na shida na kazi. Kitu iko. Si ati sababu umewekelewa mikono leo. Sasa ufikage nyumbani ile masaa unataka. Watu wa hii church wa mama. Hii church by saa 11. Hata kama nini haijaoswa, hata kama ni church. Go home. Iachie Mungu. Kanisa hii wa mama. Bae saa 11 unafaa, kama ni kuosha umeosha, jambo lingine unafaa kufanya umefanya. Bae saa 12 pale uwe kwa nyumba yako ukipikia boma yako na ukiangalia hii chaji. Sitaki kukuta mtu hata siku moja na hapo broti. Hata mimi amulipatangu saa 3 kuachia ama saa 3 na nusu saa ile ikielekea, na mimi ni mzee na bibi yangu sasa kuna mati na nani, we, watu wa Kizito, ni nani amenikuta saa 3 usiku kwa njia? Kile mapo wakaniona hapo nikipita. Ama wanziste. Sawa nikabeza. Isipokuwa kuwe na sababu ya kutosha. Enda kwa duka mapema, saa 1 kuwa kwa nyumba watu wawe wakikula. Nani aliwaambia watumishi wao unakula saa 3 usiku na saa 4? Nimesema hivi sababu kazi ya Mungu itakuwa mingi, ifanywe na mpango. Jehova Yesu akasema, mfanye kazi mchana, usiku unakuja usipoweza kufanya kazi. Kwa hivyo mzee wako ninamuona pale, wakati wote utajaribu kutomtii. Ama wewe unaenda huduma zingine zinanako na wamama, usemi uko wapi, humkumwambia ukienda, hata message muandikie utachelewa, wakati atakashirika naye atakuta tu. Baba hapo hivi, usikubali kufa. Do not try to die. Gora ha niyo na kawo. Na ukoko na le na uji. Ina wabuluka na hii. Tell me,
Kutumia wako muja. Kuna mahali hakuwezi. Anafika saine sauzi. Nandamu ya kaburuka. Terus juga dinyalasikan na wakita. Jadi dia ada bakinya kasihkan. Jual dia sedalai kakani deno. Emmanuel breakthrough gospel. Menesele. Paisa kumi na moja. Atakama kuna vio kwa sidangalizo. Waliza church. Ya tuwe kule. Kesho mtu warau keaose church. Naose vio. Saa kumi na moja. Nandusu wapo vinasara. Be at the home. Cooking supper. Watu to wako wakure mapema. Warare mapema. Diwa tawe uweze kwa muka mapema kuoma. Namuwa iwa. Ashikawi church. Ipana asipiwe. Wageni walio hapa uliza hiyo nipa nafika kasa ngapi kwa nyumba? Awe, niende. Washukaji na vita huku, wengine tumeikuwa na wanyoike, maka hapa saa hii. Wako na bwana za wenyewe. Na maisha magumu. Na bo magumu ni sababu ya kujiambia na kujitawala. Sababu hapa na mafuta. Akire mara mbele na masini ya nado. I want to say this in Emmanuel. God alikuta wewe ukiosa hii chati bila sana na nusu. Bwana yako begina kwa sababu kwa sababu ndio tabia kufika umechelewa. Bina hao ita maraya. Waje leo ni maraya. Bra au ita ni ulala. Ni wewe wako. Todo na rona to kikoro hivuka. Kutoka leo tero sema ni. No hiyo droiga, ngeni leo uko na mshika wake uko kadi leo maita meri mato ngeni droiga ida to koro mimi da phone. Eh, akhirnya tak mau butuh bulan. Buat apa sih bila? Buat tumbisi. Buat apa? Ni muzik nak kena pasta, apa bibi pasta? Eh, mori makan ni ke? Buat tu kira dua bulan aku gigit dengan butuh kira. Mori, dia tu ada mahu tak? Eh, apa ni muzik nak kena bibi? Ni muzik kama mimi. Bibi aku muat ciri ni mape mak, aku je kau mape mak. Vai dar coisa do colíquio da língua até na mutumia cada dia até não ganha o bagulho do gato aí mas ainda não é a ganha nem a curiu agora olha até onde vai jogar viu na nemesema Emmanuel breakthrough gospel ministry paisa moja o atoto aco na boa vai o aqui cura já cura o arare mapé o irmão como ele cuida só com ele mapé mas ele não joga nem tem nem bagulho paisa meu ali vou mobi ele mapé mas com a mapo Rabu dah kue, sebab dia butol. Nau sekarang aku kue nama tu ni orang aku kita mahu juga teri. Karena we mulu aku dia, orang gua tu mahir naga tahu tuhan. Gorani, ujian. Mujur dia akan. Nekat aku itu patu dia kau nama kita ni dah. Eh, datang siapa lagi tu mah? Ujui, ujui tu mah ujui nabi nak. Find me here, let us talk. Kusem this back. Sambil kamera. Nirudiet, nisem meja boleh gini. Nau naik aku pakai aku apa? Unaona hivyo uko peke yako hapo. Si umesema hapa watu wa kuombea mchungaji, kanisa, marafiki na watu wengi. Wewe sawa kabisa. Hata kama unaombewa kutoka leo na kuendelea. Tahoya yako tutataka hoya ligidi. Kama unashikiliwa, jishikilie vizuri. Kuna wakati maishani dada utakuwa peke yako. Na kuneza tu mwachaji mahali. Sade ya beru kengi inya. Ewe gione kimwe. Duka lagi drone agai. Karena je kau orang agai di bawah bukit moragia, kau kini hamur berkerak agai. Kuna waktu itu tuh apa kaya? Atap mana aku kuna mampu kat kau rumah kuaroh SID agai. Waktu itu apa kaya kau ada simu nyigi. Kapa kuna simu na piga tu mampu piga kau yang aku tuma. Mutu gajoro gara-gara dua aku. Mahari furani kuna kah kuna kah. I pray for you. Nita kujikiria. Ano mau dengan bapak kau yang uang kau jorok yang nina lagi. Ayah. Yang aku tobi deh, saya berani yang bersorak dengan anjing, oke? Iya. Aduh mana sungguh dia? Nah, kira sekarang dah sayu ni kita ni buat apa? Uat cuma ok ok lagi nak jadi kena sini. Uki tu mah mahal kurani, ujian dia betul masih wow. Saya sokong mesi, aku dah beri doa. Begini ni makam ini masa tak ada. Iya. Kalau kita pas kafe sa, sih ok sekian tu mau gumu cari.